nje za nini sasa ufue? Ah, mimi naona haya mtu akipita hapo angalia ngoma nzango nione itakuwa vipi. Ahmed, mbona kuletea maua? Mombasa hii maua ya nyuki ya weka utulia. Hello guys, how are you? Welcome to Pizzain. Can I take your orders? Ladies first. Yes. Boss men let him mind. Okay, so mind you. Now back on the menu. Menu. Hello, here's the menu. Mwausa chapati na maragwe? No, it's just pizzas, meat pies, burgers. Yeah. Hii nataka hii mkate hii hapa. Hii ndio pizza? Yeah. Nataka hiyo pizza, alafu nataka hii burger. Nataka na maji. Nataka na hii nzuri ina njugu. Nataka pia hiyo. Na hii nini? Those are sundaes, desserts. Pia hii nataka. Oh, hell no. Risotto. La haula tumbo la kuchochoro. Boss. Jo. Dale. Yeah. Misha kula kwetu. Silete maji kwa sawa. So no water. No water, no water. Koja. Mimi nataka soda. Which one? Ile kubwa, 2 liters. Alafu kuna ile miguu ya kuku, si unajua? Hiyo pia ni. Ongeza. Hello guys. Hope you enjoyed your meal. Yes. Please your bill. Thank you. Uzura sura tu anidanganya, sijui ana gari, sijui ana nini, hana chochote. 1400 ya mshinda. Mob yote. Chika bai. Ashinda kulipia mama bill. Madema Mombasa, taki tena. Wamleta deti wa hoteli nzima, shakuwa singwe. Akiniambia hai na mwambia bye. Jinga.